Mats Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smadu. Mwabaje wanafunzi mabingwa wa Kiswahili darasa la 8. Naam, leo tuzingatia msamiati kuhusu nini? Michezo. Michezo kwa kitenzi au kiarifa cheza. Na mtu anayecheza huitwa mchezaji. Ukiangalia kuna michezo tofauti tofauti inayochezwa humo nchini na shuleni vile vile na vile vile ulimwenguni. Itaje mchezo yenyewe, na kuna mchezo wa kadanda au mchezo wa soka au ingesema mchezo wa ngozi au kabubu, na kuna mchezo wa magongo, ya mchezo wa magongo. Mchezo wa magongo ni mchezo unaochezwa kwa kigae, kwa kigoe. Kwa kigoe, kigoe ni kile kijiti cha kucheza mchezo wa magongo, yani hockey. Na kuna mchezo wa raga au mchezo wa naga au mchezo wa gori. Uni kukimbia na mpira wenye umbo la duara dufu, yani ngia sema lugha ya kimombo rugby. Na kuna mchezo wa masubwi. Masubwi ugo mchezo wa kuogelea mingine. Na kuna mchezo wa langa langa, mchezo wa magari eto langa langa. Hali baadhi ya michezo unaifahamu. Na kuna mchezo mingine unaifahamu. Na hiyo ni baadhi ya michezo inayojifahamu. Lakini leo tutakita mizizi katika michezo ya watoto. Leo tunaangalia michezo ya watoto pekee. Yaani wewe ukicheza kama mtu mzima unaenda kinyume na matarajio ya watu wengi. Kwa hivyo michezo ya watoto ni michezo aina gani? Michezo ya watoto ulipokuwa kitoto wewe, ulipokuwa kikebe. Na mlicheza michezo mingi kama vile na hide and seek, kwa Kiswahili itwaje? Mtuwa kile. Nangia hata wa Kiswahili, lana Kiingereza lana mfunza Kiswahili. Nito kibe masa, awe ngeto kibe au majificho. Uni mchezo wa kujificha. Mchezo wa kujificha na kutafutana. Mchezo wa kujificha na kutafutana. Unaitwa kibe au kibe masa. Na kuna tofauti ya kidemasa, kuna tofauti ya kujificha na kutafutana na kuficha kitu. Kuna ile kuvificha vitu na kuvitafuta. Kwa tofauti ya kujificha mwenyewe na mwenzako na kutafuta na kukificha kitu mwenzako akitafute, itwaje? Na itwa kito. Kito. Mchezo wa kito ni mchezo wa kuficha kitu na mwenzako, mtoto mwenzako anaenda kukitafuta. Na vile vile kuna mchezo wa kuficha kitu kwenye kiganja. Kuficha vitu ama idadi ya vitu kiganjani au mkononi. Kwa mfano, nimeshika nini? Na chaki. La. Na nimeshika chaki ngapi? Nimeshika chaki ngapi? Na tatu. La. Na tano. Na mepata. Hiyo inaitwa mchezo wa kibafute. Kibafute. Mchezo wa kukisia na kubashiri kitu kilicho kwenye kiganja, kilicho kwenye mkono na vile vile idadi ya kitu chenye. Kuna mchezo mwingine
Hata mchezo wa kodwa, nasikia wengine wanasema msamiati, mchezo wenyewe umeweza kuendelea kucheza kwa sababu ya kuja kufahamu majina yake halisi. Mchezo wa kodwa kuna mchezo wa kurusha. Mchezo wa kurusha vijiwe na kuvitoa kuvitoa mashimoni. Mchezo wa kurusha jiwe vijiwe na kuvitoa mashimoni ndio kodwa. Kwa mfano hili jiwe na narusha natoa narusha natoa. Huu mchezo wenyewe unaitwa kondwa. Kuna mchezo wa kurukaruka kwa mguu moja. Mchezo wa kuruka kwa mguu moja. Mchezo wa kuruka kwa mguu moja. Na sana kama msimamo wanafunzi muweze kucheza mchezo wenyewe. Uruka kwa mguu moja. Naam. Gumbwi, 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 gumbwi. Naam, mchezo wenyewe huitwa gumbwi. Maana wanafunzi wengine watabasamu wakicheza mchezo wenyewe. Kuna huenda hao kucheza mchezo wenyewe wakiwa wachanga. Nasema umoja, yani ujani moshi ukienda urudi. Kwa hivyo nasema gumbwi, gumbwi, gumbwi ni mchezo wa kuruka kwa mguu mmoja. Hiyo ni baadhi ya mchezo ya watoto. Tukiangalia tangalia nyingine, kina kuna kibunzi, ufanye utafiti. Kuna kizuizui, mchezo wa kujificha macho. Kuna kichura na mengineo. Kwa hivyo naweza kubainisha baadhi ya michezo yenye. Tutafikia hapo katika kipindi cha leo. Ili uweze ukienda kwenye kipindi cha mapumziko uweze kufanya michezo mengine. Inshallah.